ujitulia wacha sasa ni wapange. How sio, do manake, Stevo simple boy, okay. Rap bongo, mumelala sana, ndo mana uku Kenya muna yutwa bongo mala. Kwanza sahi, nimeongozwa mshahara, na nikifika bongo na mchuku wakajala. Rap Kenya, uwezi kompia na bongo, wakadinali nyasi ukiongezia omolo. Simple like ifika, simba wa Morogoro. Simu najua Roma, Roma mkatoliki. Yuli ni rapa hama kasisi wa dini. Hello Rosalie, bona vita na semeji. Kwa rap uwezani wewe kuja ni kudeti. Mdaku wacha papara hamu kene mumelala.